we have started the process of releasing the bodies of our beloved young ones, the students of Garissa University. And as from now, we are processing the release of the bodies. So we've given ourselves a target of around 20 bodies today, and then the process will continue tomorrow, processing in batches of around 20 as we release them. And we hope any family will be prepared, because it also depends on which date they would want to bury their loved ones, and we shall process them in accordance to the date that they have requested us to process. Sisi Waislamu ni watu amani, ni watu wanapenda upendo, ni watu ambao wanapenda watu yote. Sisi na Wakristo wenzetu ni watu mandugu, tunakaa pamoja, tunakula pamoja. Lazima hii watu wanatusumbua mashabab, sio hao, sio mashabab, ni watu ya shaitani. Nataka kutushirikiana na serikali, tu rafiki na serikali. Serikali kama mimi napeleka report, anikaribisha vizuri, nionyeshe ni nani ambaye uhalifu ambaye anafanya vitendo kama haya.